Ukiangalia safari ya wachezaji wengi wa ligi kuu ya Uingereza, wamepitia akademi kubwa na mashuhuri. Wamefunzwa na makocha bora duniani, programu walizopitia zinagharamia mamilioni ya dola. Safari yangu ilikuwa ya tofauti. Nilisaini mkataba wangu wa kwanza nikiwa na miaka 17 na haikuwa klabu kubwa. Ilikuwa kikosi chetu cha pale pale mtaani Mbagala sokoni. Mshahara wangu sifuri. Watanzania huwa wananiuliza, najisikiaje kutimiza ndoto zangu? Na huwa nawaambia, ndoto zangu ndio kwanza zinaanza.